So we are also saying to Kenya to prepare for Gospel Embassy Chapel in the name of Jesus Christ. We are saying to the nations of the world, maybe you have not gone there, I don't know, but we are also speaking to the nations of the world. We are telling them to open their doors to Gospel Embassy Chapel in the name of Jesus Christ. And somebody said 10 years will be back. And I can't wait to come and hear the testimonies. You'll be standing here to say, Tangu sikuile askofu, Makarioki, alikanyanga hapa. Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tumemwona Bwana. I'm excited for you. And may the Lord speak to us, all of us. A day comes when God remembers his people. Today is your day. Today is your day. I'm a living testimony that God remembers people and that God changes the stories of men. I am a testimony. May your story change. May your story change. May your story change. For his glory in Jesus' name. You know, you can only operate by the revelation that you know. You can only operate by the revelation that you know. Everybody can read the Bible. Everybody, anybody can read the Bible. But without a revelation from the Word of God, it will not benefit you. And when you know the revelation, ukishafahamu huu ndio ufunuo, utendeze kazi, huo ufunuo unakusaidia, unakuinua, unakupeleka mbali. Na mimi hutembea kulingana na vile Mungu anavyonifunulia neno lake. Na mimi huomba. Sikutoka tu nyumbani na kuinuka na kusema naenda kisi. Nimeomba tangu ambapo nilipopata mwaliko. Nimekuwa nikiuliza Mungu, sasa nikienda pale nitasema nini? Kwa sababu Mungu hakuniruhusu niende Bible school. Mimi sijaona Bible school inakaa namna gani. Sikuingia ndani. So mimi nategemeaga maombi. Nategemea maombi. Na Mungu akinipatia neno moja tu hivi, naisema kama kwamba hiyo ndiyo ya mwisho. Na mimi nimeona Mungu akiheshimu ile neno nasema. Na hayo maneno ambayo mke wangu amesema hapa ni ya maana sana. Ya kwamba Apostle Morowabe, you are going places. You are going places. Unajua siku moja nimekuwa pale ofisini kwangu Nairobi, iko katika third floor. Niko nateremuka, nikakutana na mama moja kwa ngazi. Yeye anapanda, anaenda pale ofisini, mimi nateremuka naenda shughuli zangu. Kutana tu naye pale nikamwona, nikamwambia, "Mami, God has remembered you. Mungu amekukumbuka." Akasema, "Yes, Bishop." Na hiyo na akaenda na mimi nikaenda na nikasahau. Baada ya miezi mitatu Secretary wangu akanambia, "There is a couple ambao wanataka kukuona." Nikamwambia walete, wakaingia. Kuingia ni yule mama na mume wake. Wakaketi pale, mzee akaniuliza, "Bishop, do you remember the day when you met with my wife on hapa kwa ngazi, ukamwambia kwamba Mungu amekukumbuka?" Nikamwambia, "Yes, I do. I remember very well." Akanambia, "Sisi tumeoana. We have been married for 9 years. This is our 10th year. And we have no baby." Hatuna mtoto. Lakini ulipomwambia Mungu amekukumbuka, wiki hiyo hiyo, akashika mimba. That same week, akashika mimba. Mzee akanambia, "She is here. Three months pregnant." Nikasema, Mungu ni mwaminifu. Baada ya miezi 9, si mtoto amezaliwa? Na hiyo imekuwa ni history. Na mimi nimekuja nikuambie, Yehova amekukumbuka. I came to say to you, Jehovah has remembered you. And that which you have been crying for a long time. Hiyo ambayo umekuwa ukingangana nayo miaka mingi, leo hii imefika mwisho.